لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. الدين نصيحة، ديني نكوبيانا نصاحة، ديني نكونسحيانا. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل شهر الصيام على الأيام قد فضل، حقا فيه كتاب الله قد نزل. طوبى لعبد أطاع الله مجتهدا، وبذكر فيه أو القرآن مشتغلا. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله. أما بعد, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua. Tukiwa katika ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Ikiwa leo ni mwezi 21 Ramadhani ya 1446 Hijiria, na katika mambo ambayo leo tutajifundisha katika darasa yetu ya leo, at-tahajjud wa qiyamul layl. Neno hili at-tahajjud na qiyamul layl limekuwa linaleta mkanganyiko mkubwa kati ya wengi miongoni mwa wafanyao ibada. Hata siku moja mama mmoja alitaka nimpe msaada, akanambia, shekhe, naomba unielekeze namna ya kuswali swala ya tahajjud na namna ya kuswali swala ya qiyamul layl. Subhanallah. Ama unapotamka qiyamul layl unakusudia swala zote za usiku, kama vile salatul isha ni qiyamul layl, lakini swala zote za sunna zinazoswaliwa usiku kama vile tarawih ni qiyamul layl, at-tahajjud ni qiyamul layl, al-witri qiyamul layl, na swala nyingine zote kwa kuwa zinaswaliwa usiku, hizi zinaitwa qiyamul layl. Imma tahajjud ni swala maalum. Swala hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa maelekezo namna ya kuswaliwa, na katika haya masiku 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani ni vyema mfungaji wa Ramadhani akaifahamu swala ya tahajjud na akatenga muda wa kuswali swala ya tahajjud, kwani swala hii inampa mtu daraja. Swala hii inamnyanyua mtu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta sababu kwa mja wake kumnyanyua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao. Ama at-tahajjud, kama ambavyo walivyosema wataalamu wa lugha, tarkun naum, ni kile kitendo cha kuacha kulala, ukaupuuzia usingizi wako, ukaukata usingizi wako kwa ibada, ndio at-tahajjud. Wakasema, na katika namna iliyokuwa bora ya kuweza kuiswali swala ya tahajjud, tanam thumma istayqadha. La kwanza yataka mtu alale kisha aamke kutoka katika ule usingizi. Kuna tofauti kidogo katika kuswali swala ya tahajjud na swala ya tarawih. Tumezoea swala ya tarawih, baada ya kumaliza salatul isha tuna sunna ya rakaa 2 ya baadia, baada ya pale tunasimama kuswali swala ya tarawih. Lakini swala ya tahajjud yataka kwanza ulale upate kuupiga usingizi, walau bisaa au bisaatain, walau kwa saa moja au masaa mawili au nisfu saa, hata kama itakuwa nusu saa, ulale katika usingizi wako, baadaye uamke ndio uiswali swala ya tahajjud. Na hii swala ya tahajjud huswaliwa kwa rakaa 8, lakini hakuna ubaya kwa atakayeswali chini ya 8 au zaidi ya 8. Yani unaweza ukaswali rakaa 2 au rakaa 4, unaweza ukaswali rakaa 6, unaweza ukaswali rakaa 8, lakini unaweza ukaswali rakaa 10, unaweza ukaswali rakaa 12. Hakuna kizuizi kati ya kuswali kati ya rakaa 8 au zaidi ya 8 au chini ya 8. Almuhimu ni kwamba kila baada ya rakaa 2 yatakiwa utoe salamu. Baada ya rakaa zako 2, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha unasimama unaendelea tena na rakaa zako. Lakini hii swala ya tahajjud inapatikana katika wakati upi? Muda wake, afdalul waqti. Lakini hii salatu tahajjud tuelewe, afdalul waqti, ule wakati bora ambao unatakiwa mtu usimame na kuswali, yatakiwa uelewe wakati wake bora fi thuluthil akhir min al-layl, ni sehemu ya theluthi ya mwisho ya usiku. Na sehemu ya theluthi ya mwisho ya usiku utaifahamu vipi? Utahesabu masaa
yaliyo baina salatu al-maghrib na salatu al-fajr, kwa sababu wakati wa salatu al-maghrib ndio mwanzo wa wakati wa usiku. Wakati wa salatu al-maghrib ndio wakati wa mwanzo katika swala, katika hizi swala za usiku, itakwenda mpaka wakati wa swala ya alfajiri. Kwa hiyo baina ya adhana ya salatu al-maghrib na adhana ya salatu al-fajr, alfajiri ndio mwisho wa usiku na mwanzo wa mchana. Tutayahesabu masaa yaliyo katikati ya magharibi hapo mpaka muda wa alfajiri. Mathalan tukapata ni masaa 9. Ili kupata thuluthul akhir min al-layl unatakiwa ugawanye kwa 3 katika huo usiku. Yale masaa yagawanye kwa 3. Kwa utapata masaa 3, masaa 6, masaa 9. Hivyo basi utakaposimama yataka usimame kuanzia saa 6 ndio utaipata hiyo thuluthul akhir min al-layl. Ukiswali saa 6 ahlan wa sala, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, ili mradi kabla salatul fajr. Huo ndio wakati bora. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, na labda unatamani kujua ni kisomo gani haswa katika tahajjud kinatakiwa kusomwa. Hakuna kisomo maalum, ma tayasar min al-Qur'an. Kama umehifadhi juzuu, ukasoma surati al-Fatiha, ukataka juzuu kwa juzuu, ahlan wa sala. Ikiwa uwezo wako uko chini, unasoma surati al-Fatiha, ukasoma na qul huwallahu, sura fupi, ahlan wa sala, inakubalika. Lakini kuna namna ya kuswali msikitini na kuswali nyumbani. Kipi kilichokuwa bora? Kilichokuwa bora ni kuswali nyumbani, unless iwe kuwa kuna tatizo. Vinginevyo iwe kuna dharura ya kisheria, labda unatamani kuswali salatu tahajjud lakini huwezi, unataka uongozwe, lazima awepo imamu, basi hapo kuswali msikitini itakuwa bora. Unataka jamaa, kuswali msikitini itakuwa bora, kwa sababu vitu vyote vinaleta thawabu. Kwa ukiswali nyumbani inakubalika na ukiswali msikitini inakubalika. Baada ya kuyasema haya, utakuwa umepata picha salatu tahajjud na qiyamul layli na namna ya kuswali swala ya tahajjud na rakaa zake na kilichokuwa bora na wakati wake bora na namna gani unaweza ukaswali nyumbani au ukaswali msikitini. Baada ya kuyasema haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal maula.